Mimi siku ya leo siwezi ongea siasa. Kwa sababu wakati huu mimi si mwanasiasa tena. Sasa mimi kazi yangu ni kusaidia rais kufikisha lengo lake ya kuhakikisha ya kwamba stima imefika katika kila boma. Kazi yangu ya muhimu ni kusaidia Mheshimiwa Rais William Ruto kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya popote yupo akiwa na shida ya stima anapata huduma ya kidharura. Kwa hivyo mimi ninafuraha sana kwa sababu nimekuja hapa nyumbani na nakuta watu wetu wote pia wako na furaha vile vile, kwa sababu wamekubali kwa kauli moja ya kwamba ni heri tuwe ndani ya serikali.